salimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Moi wa kanisa la Jesus Ministry. Tuko hapa Rusam Free Over katikati ya Jero Complex na Tel Aviv. Siku ya Jumaini na Jumatano tumekuwa na huduma kuanzia saa moja. Tumekuarika mahali hapa kuja na Mungu atakukubariki na kutenda mema. Na tena Jumapili nimekuarika hapa kanisani karibu sana. Na tena nikitaka wale wote wanatazama katika runinga na wanatusikiliza katika mwangaza wa neno FM ni wakati wetu wa kuombea nchi yetu ya kenya tuo katika hali ya maombi ya kila mwezi tunafunga kila wiki na nikiomba wale wako nchi ya kenya wako kenya na wachungaji wote tuombee nchi yetu ya kenya this is the time be of christ uwe uembasd wa kutetea kazi ya mungu kuab utetee kazi ya mungu usimame na maombi na tuambie mungu kuwe na amani katika nchi ya kenya kwa sababu tunahitaji mungu kuliko wakati mwingine wote katika nchi ya kenya katika jina la yesu kristu na tena nikitaka nikupatie namba ambayo tumia kwa line iila ni maombi kama ni sadaka ni fugurakora kumi ni the program na mungu aende kukubariki na kutenda mema katika jina la yesu kristu tumia namba hii 0728197 072 na tena unawezatumia igin7663 0722-26-63-13. na ya mwisho ni 07261599 76599 uktimazo namba mungu raa kukubariki na kutera mema katika jina la yesu kristu karibu katika neno la na, na miguu yako simama na migu yako mwaaripopote ulipo tukaweze kuombea neno baba wetu na mungu wetu wa biguni hakuna mungu aliye kama ya mutakatifu wewedie baba yetu wewedie mungu wetu hakuna mungu aliye kama wewe baba tunakushukuru tunakuinua tunakubariki mwenyezi mungu tunakupatia sifa zote tunakupatia shukurani zote mungu wetu maali tumevika tunazamanikwa nguvu zako na uwezo wako mwenyezi mungu Baba imefika wakati wa kusikia neno lako mwenyezi mungu neno lako ni bwana majeshi ni mkate utoka pikoni baba naomba siku ya leo mfalme wa ajabu yes. mungu wetu naomba mtumishi wako mfalme wa ajabu. waajabu yes. naposimamaaliaakuajneno lako mfalme wa ajabu yes. naomba mfalme yes. Baba umeandaa meza ukijua wako. Yes. Naomba Roho Mtakatifu akapakuria mfal ukatumia khobo shako baaumeanda mzaukiawaklajiwak aombatakkiakila moa yes. baa taaishamo yetutaashaaatztu baba ukaponya mioyo yetu ukaponya mawazo yetu ukaponya mafikira zetu Mungu naombea kila mmoja mfalme wa ajabu neno likishuka baba likafanya kazi ndani ya maisha yake na yes. katika jina la yesu Kristo mungu wetu na baba yetu tumiomatakuamini yes. tuseme amen, amen. kila mmoja naomba akapate nafasi naokamtumishi wa bwana akaweza kuendelea karibu sana asante sana apostolo mungu akubariki na mungu akutede mema pigia bwana yesu makofi mazuri sana hapana hapana hiyo ni a apostolpigia apostle makofi nisikie pigia apostle makofi haya sasa pigia bwana yesu makofi mazuri na shangwe na haleluya mungu awabariki kila moja na mungu awatede mema mpaka mahali tumefika tunasema bwana niyepeneza sifa na utukufu zote simurudie nimeokoka kristo ni bwana ninaenda biguni kwa ji ya imani na mpenda kristo na mungu amekuwa mwema na mwaminifu kwa kirajabu nataka tuingie katika neno ya bwana na ujupe wangu ni kwamba mungu anaete suuhisho mungu anarete suruhisho uh, wiki iliyopita jumapili iliyopita second service nilihubiri katika kitabu sha ruka tiza na neno likasema ya kwamba kukawa na mtu ambaye alizaliwa akiwa kipofu na ule mtu ambaye alikuwa amezaliwa akiwa kipofu yesu akamwona kwa ubari na yesu alipokuwa anamkaribia ili aweze kumponya wanavuzi wa yesu wakamuuliza yesu bwana huyu mtu alizaliwa akiwa kipofu shinda au dhambi ni yeye au ni wazazi wake na tukasema ya kwamba ni kwa sababu wanavuzi walikuwa na maswari mengi kama vile katikati yetu na kila mmoja wetu akona swali katikati yetu ni kwa nini mimi upitie haya kwa nini mimi nikijaribu kila kitu aivauru? kwa nini kwetu watu haolewi kwa nini sisi kwetu hakuna mtu anabarikiwa kwa nini kwetu hakuna mtu amejenga nyumba ya mawe kwa nini tupitie haya kwa hivyo wanafunzi wa yesu maybe walikuwa wamesikia watu wengi wameuliza maswali ni kwa sababu walikuwa katika ile kijiji na walikuwa wanaona ya kwamba huyu mtu kutagu azariwe tumemuona akiwa kipovu maisha yake amekuwa kipovu wakauliza waka yesu kwa sababu unajua wakati mwingine unaweza kuwa na maswari na umekosa mtu ya kuuliza swari lakini unapopata mtu mwenye, mwenye kujibu lazima utamuuliza swari kwa nini haya sasa ii maswari yote walikuwa mechi naye wakati yesu aliinuliwa na akaanza kufanya kazi yake na nikasema yesu alihubiri kwa miaka mitatu wakamuuliza yesu bwana huyu mtu alizaliwa akiwa kipovu bwana huyu mtu kwao wamezaliwa wakiwa na shida bwana hawa huyu mtu kwao wameishi maisha ya laana na maisha ya umaskini yesu akawajibu akawaambia huyu mtu si wazazi wake walifanya dhambi na sio yeye alifanya dhambi alizaliwa hivyo ili mungu apate utukufu sema amen apate nini kwa hivyo hii mashida ilikuwako ile mambo ambayo yesu alikuta watu walikuwa na maswari lakini alipokuja aliweza kuwajibu na kulete suruhisho ambia mwenzako yesu alileta suruhisho kwa nini ninasoma new testament ni kwa sababu gani watu wengi wanajua ya kwamba wakati wa musa watu walikuwa wakifanya dhambi walikuwa wanatoa kodoo walikuwa buzi walikuwa wanatoa eh, eh, madhabahu au dhabihu ndio waweze kukubalika naye wakati wa yesu wakati alikuja au alizaliwa na akaanza kufanya kazi alikuta watu wako na mashida yale yale tu ilikuwa wakati wa musa na ndio watu wakawa na maswari mingi wakawa wanaulizana nani mwenye dhambi na sasa kama kuna dhambi ile dhambi itakuwaje kitu moja nataka nikuambie kuna watu yesu aliondolea dhambi hapo hapo kuna watu walipona hapo hapo kuna watu wengine yesu aliwatuma waende kuabawa kama huyu tuliona yakwaba katika kitabu sha rukatiza aliyoambia enda kuabawa uende unawe uzo au unawe masho na masho yako itaona kuna wengine mungu yesu aliwambia shukua kifari chako na utembee kuna wengine hawakupona walitoka hapo kama wamiombewa kama wale watu uko, na ukoma walikuwa na, wali na ukoma wale watu na yesu endeni mmepona lakini maandiko inasema walipoondoka ni mmoja pekee yake alirudi na maandiko inasema aliporudi kwa yesu yesu akamwambia ugonjwa wako umeondoka kis ni nikumanisha wengine ata kama walipona hawakupona kabisa Amen. Amen. hawakupona walibaki na ile mashida lakini waliporudi kushukuru unjue kitu moja kitumojanoa ni nikuambie sisi wote tuko na mashida tofauti na kila mtu anakuja hapa mwingine hana mtoto mwingine hana kazi mwingine hana biashara yes. mwingine amerogwa mwingine ameraaniwa mwingine anapitia maisha magumu unaona mwingine ameambia wewe si wiki mbili aitapita kama huna kazi wewe mwaka huu utapata doa wewe mwaka utapata mtoto mwingine mungu anamwambia mungu anakuja kukuondolea -ku dhambi lakini hiyo jambo haijaondoka na mungu najua neema zake neema ya bwana kwa kila mmoja haitoshani kuna watu wakona neema kubwa sana kuna watu mungu anatembea wa nao hata bila kuomba mungu anawabariki kuna wengine lazima wajiko, wa, yani wajifunge waombe wajikomboe wafanye kila kitu na ndio nimekuambia hata yesu mwenyewe wakati wake kuna wengine walipaki na magojwa kuna watu walikuwa tu wa, yesu wakipita tu maguo zake wanatupiwa na wanapokea uponyaji na wengine hawakupona kwa hivyo kila mtu swali hata yeah. tuko na maswali hata leo kila mtu swali bwona mimi mbona mimi napitia haya mbona mimi napitia haya mashida kwa nini mimi napitia hii shida ambayo imekuwa kwetu sasa nataka nikuulize wewe umekuwa hapa na umeona wengine wamebarikiwa wengine wamepata manyumba wengine wamepata magari nikumaanisha mungu niwakipendeeo ni pastor wetu ako na kipendeleo. kwanza mimi sina kipendeleo hata kidogo mimi kama ni uduma na hudumia kila mtu kwa raidi kama ni kila mtu hata, hata, hata siku hizi hakuna majina ni line tunapita tunapita hivyo hakuna kipendeleo lakini nema Amen. Yes. Sasa nitafanyaje? tuweze kutoka ile shida nitafanyaje kwa sababu nilizaliwa kwetu na shida kwetu tumezaliwa na laana kwetu tumezaliwa tukio watu maskini ile umaskini hata mama yangu alikuwa maskini shosho yangu walikuwa maskini mimi pengine nimepitia umaskini bwana sisi tunapitia na wengine wako na hiyo neema ya kubarikiwa kwa nini na nilisema watu wengi hapa hata sio wenye makosa wazazi wao walikuwa mwenye dhambi wengine walikuwa wanatoa kafara wengine kwao walizaliwa kiwa waganga wengine walizaliwa kwao kukiwa na majini wengine walizaliwa eh, na, ma, na mambo ya, ya, ya uchawi na ukiuganga sasa ile mambo wewe mwenyewe inakufuata na nikaambia wale watu wali walikuwa hapa second service. ya kwamba shida ni kama kupe kupe ufuata ngombe hata wakati imekufa Ujaiyona ng'ombe imekufa na imetolewa gozi eh, ile gozi ya juu hii naito nini

Lohi, ni pepo iko kwenyu lazima sasa hii pepo tujue kwa sababu sisi wote tuko hapa kila mtu akona shida yake hata niliambia watusandi yakba kila mtu ako na cabo Ndio. hata kama uwelo hata uweilionea lazima kunagaroo kanafuata kwenyu kwenyu pengine kuna mtu alizaliwa akiwa mshawi kuna mwingine alizaliwa na wivu ya ugaga na nikasema wacha niwambie hatamachasi unaona hawa unaonavilakoa vile sharp. lakini wengine ni wachai kiroho na si shida yao walizariwa kwa familia iko na shida koo wazazi wao ni watu wakowivu nawalikuwa wako, wagaga sasa ule mtu atakiwahapo azuti Hata hataakisimamia watu utakuta anaweka begobaya kwa washirika kwa sababu ile roho ndani yake nikuokoka aliokoka lakini ile pepo iko ndani yake haikuondolewa haleluya haikufanya iivu aikutoka unaweza kuta <laughs> haya hata naweza kuwa mtu ni pasa na mimi sijakata kuwa pasta sio shida kuhubiri sio shida kuwa sio shida kuwa nabii sio shida lakini pengine yule mtu alizaliwa na mbego ya wivu

utakuwa na ndio unaona watu wengi wameenda makanisani wamesukuka makanisani wamehudumiwa wameopewa lakini ile roho iko kwa huyo mtu haujui ni mtu mwenye wifu haujawahi kuta kanisa mtu ni nambii mtu anahubiri sana mtu anaombea watu lakini washirika wote ni maskini hakuna gari isipokuwa pasta isipokuwa huwai kwa nini na kipawa inakujaga ndio watu wafuguliwe wati wabarikiwe kwa nini yesu alikuja alikuja kuweka watu Huru. uhuru lakini kuna wengine hata kama alikuja nagonisige mzuri, alikuja na akakufa kwa sababu yetu Kabla akufe aliombea watu lakini wengine alibidi Ah ah. kuna mambo aliwapia na hidyo mambo nataka tujue leo kwa sababu tusipojua mbedwa

kitabu kitabuchawalaiki nasema yakuodoahambi tha, kwahivyo dhambi ilikuwa inaodorewa na damu lakini kwa sababu yesu amekuja yesu mwenyewe alimwaga damu lakini yeye mwenyewe hakusema tushike buzi ndio dhambi itoke apana hakusema hivo lakini kuna mambo aliogea ambaye leo nataka tuisikie ndio hata wewe usaidike tumiogea mtu ambaye watu wanafunzi watu waliuliza maswali lakini leo nataka kuogea mwenye ukomba ambaye mutu alizaliwa au mtu alikuwa na ukoma tujue naye yesu alimwambiaje ndio tupate suruhisho ya kujua kama tulizaliwa kwa shida kama tumezaliwa na laana kama tumeishi kwa maisha ya kutobarikiwa kama tuliwekelewa mikono mibaya kama tulilaaniwa na wachugaji kama tulilaaniwa na wazazi wetu kama tulizaliwa familia ya pombe kama tulizaliwa familia haiwezi kana doa yeah. tutafanyaji wapendwa nanishikiaananisikia ina you know, mkono juu tuku pamoja Mateke, kitabu cha ruka mstari wa kumi na mbili uka ba ikw ikawa na hata na, na kama ukivugua biblia yako, mimi nipatie masikio kwa sababu gile kufungua biblia ni shida wewe utaenda kusoma jumbani hauta sahau na kusema luka tano kumi na mbili inataka ushike kitu kwa sababu unajua wapendwa tunaweza ishi kwa hii kanisa wengine wanakuja wanakuwa milionea wengine wanakuja wanakuwa bilionea wengine wanakuja wanaishi maisha magumu Unless wakati mungu atakuja akufugue kuna watu wanaishi maisha magumu sana na nimepeana mfano sade nikapeana mfano sadi nikasimamisha watu hapa saadi. Kuna dada nisimamisha itonyabura huyu dada ametoka man. alikuwa mekatariwa. Alikuwa alika wamerogwa hakuna mtu alikuwa na nyumba ilikuwa za matope huyu dada hii wote wamejenga nyumba za mawe watu walikuwa wamekatariwa bwana kwanini swali? Kwa nini wakati huo za mawe? Kwa nini hawakujenga nyumba za mawe bwana saa hii wamejenga nyumba za mawe waliishi waliishiwa maisha na saa hii niseme ukweli Si, si mungu aliwaumba ndio ako hapa leo. sio mungu ndiye alikuwa wakati wao napanawakatiakubarikiwa kwa sababu kuna laana kuna roho fulani ilikuwa imewafuata wakati yeye mwenyewe hana kua na pesa ya kujikomboa kile alikuwa nafanya alikuwa anakuja kanisa anaocha kanisa miaka yote ameocha kanisa mungu gharama amelipa. Ile roho ikaondoka sahi amejega nyumba nataka natakaufuguriwe

paulo mtumishi wa mungu alikuwa mtu ambaye hakuna mtu alikuwa na vipawa mingi kama pauro hakuna katika dunia mzima hakuna mtu alikuwa na vipawa kama ni kipao ya kuhubiri paulo alikuwa naye yamujiza paulo alikuwa naye ya mitume paulo alikuwa naye ya unabii paulo alikuwa naye lakini kitu moja paulo alikuwa na shida mguu wake ilikuwa na kiwete ilikuwa, kiwete. ilikuwa na mwimba ilikuwa mmduka mwimbabae naalikua na, alikuwa, na daktari. Alikuwa, ruka alikuwa, ruka alikuwa daktari wa palo na ruk alikua briefcase akamfanyia na namtoe mwimba na palo apone lakini kwa sababu hiyo kitu ilikuwa imewekwa pale hata wakati mwingine alilia mungu akamwambia bwana niondoe hi shida Bwana akamwambia wema wangu na ukutoshe lakini sisi hatujaambiwa tutoshe na, na hiyo mashida hatujapi natoshe lazima tujue hii shida itatokaje lazima tujue wewe kwanini Kwa nini napitia hayo kwa nini mwingine anakuja anabarikiwa unabaki hapo kwa nini wewe unabaki hiyo shida Mimi nataka utoke na lazima ukubali aa nikuambie lazima ukubali na kituikine leo. kuna wengine hata awezi hapo awezitokao mwenyewe uko na roho ya w wewe ni harati tuseeisharati ata nijaribu kukufuta, ata Mungu akuje mwenyewe, itatoka Haywezi toka. mambo mengine nikubadirika e kwetu. Nitaifanyaje itoke? Nitafanyaje nitaifanyaj pepo itoke ni kuwabije. kama uko na wivu hata hata tujaribu kukupaka mafuta wivu haitatoka iko ndani yako iko ndani yako imezaliwa na wewe kitu moja wewe ni mwenyewe ukuba ukubali ukubali na ukikubali Mungu atakuweka huru pastor madheke soma ndio tuingie kwa neno pasaa imeenda ikawa ikawa Yesu alipokuwa katika mmoja wa mji wa huko alipokuwa katika mji mmoja wa huko kwa hivyo alikuwa ameenda mji mmoja Ehe mtu, moja mwenye mzima, M, mtu mwe, mmoja mwenye ukoma mwili mzima Mtu mmoja mwenye ukoma mwili mzima akamwona basi Ehe. mtu huyo akaanguka kifudifudi kamwambia yesu bwana ukitaka waweza kunitakasakja kidogo wanzan mulisiki hapa na nimesema shida ijaanza leo Uchawi jaanza leo urogi ijaza leo

hamahali ya, ya, mahali, mahali ya kupelekwa a sababu ya, ya doa akakula na yeye haoni kishida lakini skuu hiyo roho inafuata watoto audada wewe unaweza kuwa na ukoma fulani Dio. kwa sababu ya jabu fulani yes. unaweza kuwa na ukoma ya kukosa kazi Dio. ukoma ya kutolewa ukoma ya kutoishi na doa na nikasema jumapili iliyopita yakuamba kuna watu wengine laana iko kwao hata aolewe na malaika atatoroka na nani. wacha hata mungu ataramshe malaika amwambie umeona malaika lazima atatoka aede kwa sababu kuna iko ndani yake kuna mtu hata umwobee na nikasema hivyo hata umwobee apate magari na apate manyumba atatoka hata hichi kwa sababu mungu, mungu taka abarikiwe lakini kwa sababu kunakokoao itamfuta na itamtoa kanisani is a bad spirit. Spirit. Yes. Unanipata? Ndio. Akiisha ndio utamkuta hapa na nikapea na mfano kijana mwingine alikuwa alikuwa hapa Sadik. Mwenye huduru sijui kama ako hapa na akiwa hapa ni sawa. Huyo kijana nikapea na mfano wake. Kijana alikuwa tajiri sana, alikuwa anapata 30 million per one month. Akawa anaweka wasiana kwa ndege, wanaenda Dubai, wanaenda wapi? Ile pesa yote ako hapa. Okada di

agalie na huko nyuma utaona moja imekaa juu huyu shi? sasa <laughs> mtu mwingine alisema pasa ap apedi hiyo kitu sipedi kwa sababu ni kansa unatafuta ni, ni pepo yasakansa ka? ni kansa unatafuta maki ur enda ufanye utafiti wako my brother. nyinyi mumesoma muko na masimu enda ufanye gugu useme ma makikigusa mikono a iguse nyama yako italete nini mwishowe itarete kansa itarete kansa, kansa. lakini ukiabia mtu eh? wachalikuabia mungu amekupa mzuri sana hata usipokuwa na huku nyuma <laughs> haina shidaabia <laughs> Amen. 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 Abia mu, mwezako mungu amekupa mzuri amekupa eh? Ame mzuri amekupa mzuri na wengine wamiolewa

huyu mtu alizaliwa akiwa na ukoma Alikuwa na huyu na mtu yesu alimeda kwa kijiji amekuta mwenye Mwenye ukoma amezaliwa ukoma Ame kwa nini akiwa na ukoma huyu kwa nini amepatwa na ukoma ukoma ni nini? Eh? Ni wale watu unaona amekatika midomo amekatika uso vidole zimekatika eh? unakuta vidore uchashini aina miguu na huyu mtu ukiangalia hata katika Musa, Musa alisema watu wenye ukoma wafugio ije ya nini Kambi. ya mrago wakaija kijiji kwa sababu ni watu wamelaaniwa lakini yesu akamuona akaingia kwa kijiji akakuta ule mtu mwenye ukoma yesu wakumfukuza kwa sababu yesu akukuja kufukuza yesu alikuja kukoboa yule mtu akamuona yesu akatambua yesu abia mwazako, tabua yesu tambua yesu Kamutabua Yesu akajua ile shida mepitia aaikuambialeo mii siwezisikia uchuguyako mimi siwezi sikia ile mambo unapitia wewe ndio unasikia uchungu wewe ndio unapitia magumu wewe ndio unapitia hiyo maisha unapitia wewe ndio uko na maswali huyu mtu alikuwa amekaa pale ametegwa watu walikuwa walikuwa kwa hivyo alikuaka malikutegwa walikua nakaj alikutana yeye pale kwa kijiji kwa sababu ni watu walikuwa metegwa na alipokutaa naye akamwambia yesu nataka kutakazika kutakazika ni nini kuoshwa iyo shida itoke iyo vabi itoke iyo lana itoke nataka kutakazika haleluya amen nataka suruhisho maisha ya yangu nataka suruhisho yaiugochwa yangu nataka suruhisho ya itoa ya yangu nataka suruhisho ya familia yetu Dio. nataka suruhisho ya, ya kwetu yakwetu nataka suruhisho Amen. akabia yesu nataka kutakazika namba kukubali. Ukubali shida yako iondoke Ukubali maisha yako yeah? ifanya nini yeye <laughs> alijua na tuliona ule mtu ntulionaule tunasoma Biblia tukaona mtu kwa kisima kati kitabu cha Yohana aliishi kwa kisima watu wanakuja wanaingia kwa maji wanatakasika wanapona wana nyumbani tukakuta kwa hiyo kisima karibu na kisima kulikuwa na mtu alikuwa pale kiwete tukaona yesu alikutana na yeye akamwambia wewe kuja akampoya na akamwambia toka kwa kijiji usikae hapa kwa sababu kila mtu nimesema kuna suruhisho ya kuondoa shida, shida, ya shida Yake. kila t sh yakutoa shida yake hata huyu mtu alichi kwa kizima watu walipona wegi yeye alikaa miaka dhate bila kupona na wegi wanapona lakini yakupona sasa naye huyu mwenye ukoma alikuwa ameishi na ukoma yake pengine hatadhabihu ya alikuwa ametolewa abusi kushijwa lakini sasa yesu akakuja yesu mwenyewe akakuja nataka nikuambia yesu akakuja akakuta mtu mwenye ukoma mwenye ukoma akamwambia yesu nataka kutakazika nataka ni kutakazika Amen. nataka ii shida uniondoree nataka irana uniondoreenataka ioo kifo kwetu utuondoree nataka ii pepo ya kutokana na doa utuondoree nataka ii pepo ya wivu yondoke nataka kukoborewa Amen. kutakazika ni kukobolewa Amen. Sema amen. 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 Mutu wa mekatakazika amekoborewa. Dio. Mutu wa mekatakazika ame zake. Ameodoro magojwa yake. Dio. lana zake. Ameodoro kile kitu na musubua. Dio. Uyu mutu akabia yesu. Nataka kutakazika. Amen. Hallelujah. Amen. Wana asifiwe. Amen. Yesu akamuabia jepasta mathege. Yesu akanyosha mkono. Yesu akanyosha mkono akamgusa na kusema akamgusa na kusema nataka natakatakasika nataka Eh, siki hapa mutu ya kwanza tulisoma sade yesu hakumwambia pona macho aliambia yesu mnisikilize mzuri john piza moja yule mutu walikuta na yesu akiwa kipovu kutoka kuzaliwa aliambia yesu nataka kupona yesu akumuwekelea mikono wapone alimpaka matope akamwambia dakuabaaram ukanawe uka, masho na masho yake ikaona naye sasa huyu amemwambia yesu nataka kutakazika ndio nimekuambia kila mtu ako na njia yake ya haleluya amen mungu amen. ni moja yesu ni mmoja kanisa dio. ni nyingi lakini kuna njia nyingi za mungu kutumikia watu wake amen. na hapa ndio watu wanaulizaga bwana mimi ni pasta na kwetu watu waponi bwana mimi ni pasta na watu wakoborewi bwana mimi ni pasta na watu wanaiji na shida shida si mungu shida ni kwa sababu aujajua njia yako ya kuondorewa habi Amen. haleluya ambia mwenzako eh, mungu ni mmoja mungu ni mmoja lakini suruhisho ndio shida eh. na leo ndio unataka suruhisho ambia mwezako. nataka suruhisho ya maica apia mwenzako taka suluhisho ya maisha yangu. Ko, nataka ya maisha yaku na takaikue ya yaku. ikatike na nataka na takai iondoke nä yes ranjigua e, ona mongeina no gakora komagatagatä kanyu no gakora k yenu kwa sababu kuna mtu amepadwa pego

Ndi ni wewe. Hata hutaki kuona mwingine akiorewa. Mwambie ni wewe. Hautaki kuona mwingine na magari. Mwambie ni wewe. Ni wewe. Dumuire. Ni wewe. Uramu tidigira niki kaya gotwa rako. Ni wewe. Hakuna mali atakupeleka. Mwambie ni wewe. Na yakini wamekaa hivi, umekila pekaa hivi, kinajua di yoko. Akianze kufungua si mkono ke Ambia ke broker mikono. Wacha wivu. Fukuwa.

aayo uaayo u ni mzuri ujue ukoma yako wapi. shida yako iko wapi. Nini inafanyaka ukose kubarikiwa mibi kitu kidogo imefanya mungu akose kukubariki kama wewe ni mchoyo Hiyo ni, ni ukoma kuna mtu mchoyo aja nikuambie hawezi kukusaidia ha? kuachiria ni kama kupe

Toa. Toa. Hakuna haja. Toa hiyo kupe itoke Toa. ndani yako. Hakuna mahali unaenda. Mimi lekea kwele oma. Lekea Na tuwaze kukaa hapa. Tukaa hapa tukarize kiti ipate choto. Tujaswa ya tetumejaswa na, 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 na maheni na akoma. Sema ishidwe. shidwe. Shidwe. Kupali hiyo kitu itoke ndani yako. Tiyo.

aiorada nä guo na nä kä o ndå matåkagakarithahuduma tondå angä emetagä hagå kona meibi nä Niguo. wabuje moyo broker. måthe nde mwakanu måth nd k tå rute hiyo, hiyo, kä håha

na ukoma akaambia yesu yesu nataka kutakazika. amen kama unataka kubarikiwa abia baba nataka kutakasika nataka i pepo itoke amen. nataka ilana itoke yes. nataka iroho baya itoke yes. nigukanmahen tunaukia ukweli yes. Uwezi kuniambia

huyu mtu nikukubali alikubali yes. alipokubali na yesu akakubali akasemajepastsoa akasemasoma Aka Aka na Nataka. Nataka. takasika nataka utakasike mara ule ukoma ukamuacha. Mara huyo mtu mwenye ukoma ukamuacha. Ukamuacha. Mara. Yes. maraamamba nataka kutakasika yesu akamwambia hata mimi ninataka hata mimi.

Nani alikusukumia wina? ni wewe ulipenda kuokoka ukasema baba nimekubali Hata unapaka au unakaa kule kwa viti rudia nyuma yako unarudia Ni pastor pastor amekusukuma. ni wewe ulikiri. na hiyo shida uko ukonaye ni wewe utakubali itoke Na waje likuabie watu weki hawapedi shida itoke kwao. hawataki Unaweza kuta mwanaume anajua shida iko kwao abinabiv tujikopoe anakataa hiyo roho inakataaga. Waje nikuambie, ikile inakataaga. Unajua hivo Ndio. Nimotere koko. Ujaiabia watu wenyu mjikoboe wanakataa. Ujaiabia uh, bibi yako ajikoboe wanakataa. Ujaiabia mzee anakasirika. Shida si wewe. Shida kuna roho inamwambia hapana. Hapana, inakataa. Na alizi mzee akubali au mama akubali, ataichi na hiyo shida. Wengine nasema wasikumbie ni wengi wako hapa si najua si lazima muniambie ni wengi hata una msukumu anakuambia hapana, hapana mimi hapo hapana hapana ah, hiyo ni mingi hapana ah, naye yesu akamwambia kwa sababu alisema nataka kutakasika nataka kupona nataka ukoma itoke hilo maskini kwetu itoke nataka tupate magari nataka tupate manyumba nataka tuwe washugaji nataka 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 nipate mzuri. Nataka. Uki Na yesu, Amen. Hallelujah. Amen. yesu Nime utakazike. Inasema, Apo, hapo. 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 anakubayesu <laughs> akamwambianimekubai utakazikemadikoiaemapatakumwambia enda kwa kwabawa akumwambi enda ukaoge akumpaka matope alipakwa matope uyo akupakwa aliabiaeda umebo Ona. Lakini kuna kitu moja aliambiwa. Hapo ndio nataka pastor Madhege usome. Soma hapo. 14. Na hapo ndio suluhisho iko. Naye Yesu akamwamuru. Naye Yesu akamwamuru, akamwamuru commanding. Sema commanding. Command. Kuamuriwa ni nini? Si aliamua. Kupona ni yeye ameamua. Munichike mzuri kwa pedwa. hii. Acha hii ruga taifa ya kikuyu naye Na, inakuja kwa ulimwangu sana. Hii lugha ya taifa ya kikuyu inakuja kwa mtomo mniobe itoke. Niongee okay ya Kiswahili. Niongee. Okay? Kupona ni yeye alikubali. Na akasema nataka kutakasika. Na Yesu amekubali, lakini kuna mahali nafikaga Wacha nikuambie, kuna mahali moredi inafikaga. Yesu mwenyewe anakukomadi. Kupona amekuponya. Lakini shida <laughs> Hata naweza kukuombea hapa ukimwi. Naweza kukuombea na, na Mungu amesema umepona. Lakini ndio iondoke kabisa. Wale watu wa ukoma nilisema katika kitabu kitabu Sharuka, watu kumi waliobewa ugonjwa wa ukoma. Na Biblia inasema mzuri ni mmoja tu alirudi kwa Yesu. Yesu akamwambia kutoka leo umepona kabisa. Kabisa. Hao wengine walipona. Hao wengine Walikuwa wameobewa pona. Matia honi le Paulini. Maho hau

kwa yo, kari sio shida kuaidio ng'abo sio shida wada shida si kuaidiwa hey, kuaidio sio shida ndomweleguokuaidio sio shida hata yuu mutu ni yesu alimuhaiti na akamwambia umetakazika lakini baada ya kumwambia umetakazika akatoa amri sema amri akatoa -command. nini chief Commander, anaitwa yesu akamwambia nimekuamurisha Nime? kuna wengine hapa lazima wasukumwe na nguvu <laughs> kuna wengine hapa lazima wasukumio baraka Baraka inawakataa huyu mutu ugojwa ndiapone yesu alijua hiyo ugonjwa itarudi akajua hiyo koma itarudi Hii shida ya doa itarudi ii shida ya kazi itarudi hii shida ya kubarikiwa itarudi ya kutobarikiwa

usimwambie mtu yeyote yeyoteusiambie mtu yeyote mambo ingine wanikuaiemambo siya kudiscuss. siyakenda u kama kuna mafuno hata kama kuna kujikoboa kudiscuss kwa nyumba hiyo sio kudiscuss na watu watakuvuja moyo gine, watu hata siku niliambia watumishi wangu walikuwa apiana, hey, kisho, pesa kapi ya mafuno 100. hata mtatoa 100."

wengine tuseme Kimpiego, Kimpiego pekee alizaliwa chosho yake akamuroga. Mimi sija kuroga na chosho. Chosho alinibariki. Alafu tu, tu na Kimpiego, wewe tutatoa 100 mia, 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 mia. yake na yake itatosharaje? Na uchai yake ni mingi kuliko yangu. Kila, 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 kila mtu una shida ya Dala moto moto tena wake. Abia mtu na shida yake. Ni wewe na shida yako. No no baba. Unaona kama wewe. Wewe una kipadi kama ule bibi yako. Dati

acha kukaa hivyo ni sawa ni sawa mambo yote di nyumba ziko za kuuza hata inaweza kununuliwa hata mimi naweza kukuambia uweze maliza peke yako wiki mbili lakini hiyo nyumba ndio inunuliwe lazima utafute kitu ya kufanya hapaaka iku ikuje mwananishika yes na murajiguwa ndio eh onawala kararaka hata ukikasirika kasirika na mimi kasirika na mimi mkokorino ona ungekera foot na ukera uh, i think you attack what here three piece tafuta baraka tafuta ingine nikusukumababsoababa tumalize usimwambie mtu ya usi mtu Yani mtu. mambo ingine nimesema wachana discussion. wachanakama discussion. niwea kijana yangu simama wewe ukitaka kufanya kitu usiamie mamu wachanam wachanammu wachana na? wewe ni wewe wewe mamu ni yake pengine mamu amerogo kwa ukabani na ujui <laughs> <laughs> wachana siste niguo wedi utachifugua wedi unataka baraka no discussion

dini yako. <laughs> Mambo mengine hata pastor boy no discussion. Mimi si mimi kwa sababu baraka sitataki tu discuss na mtu. Hiyo tu si ya ku discuss. Si unajua yakini unakasirikaga? Kai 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 umetoa hiyo yote. Ah pana pana he he. Hey, hey. hey Upelekee pastor boy. Oda yake na yuko. Usidilete lete ya Mungu. Let bring to her God. Si pasta na bariki, pasta ni chobo. Mimi na kuahidi, lakini mwenye kukuambia ni Mungu na mwenye kukubariki ni Mungu.

Basta Mungu apokee sifa. Ni uliniahidi Mungu aliniahidi mtoto nimepata, sio hiyo. Ari yakuwaa enda ujionyeshe, enda kwa madhabahu, umwambie ile ahadi uliyahidiio imetimia. Eh, hey, ile ahadi uliyahidiio imefanya nini? Enda kwa mtumishi ujionyeshe. Alafu pastor ukatoe sadaka, ukatoe sadaka kwa ajili ya kutakasika kwako. Kwa ajili sikia kwa ajili kwa ajili ya kutakazika, kwa ajiri, ya kutakazika. <laughs> yesu akua memponya yesu wako mepona alikuwa meponya yes. alikuwa memwabia umepona alikuwa memwabia umetakazika lakini yakamwambia ukajionyesha kokohani utoe sadaka sivugu la kumi si vugu la kumi sadaka busi ilikuwa inatolea kwa wakati wa musa kwa sababu gani ilikuwa sada ya dhabihu yesu akamwambia hata mimi nimekuja wacha kusema mimistaki aenda kwa kohani kule unayetaka aenda huko kwa madhabahu. eda kwa madhabahu. Uende kwa kohani utoe sadaka ya, kutakazika. ya kufanya yakufanya Kutakasika. sadaka ya kufanya nini Kutakasika. Ya kutakasika, ya kuodoa shida, ya kuodoa thabi, ya kuodoa magojwa, ya kuodoa laana, ya kuodoa mapepo, ya kuodoa mroko mazaka rababu. mwazako, sadaka ya kutakasika. Sadaka ya kutakasika. Majikwa? Sadaka ya kufanya nini? Kutakasika. Ya kuodoa thabi, ya kuodoa laana ya kuondoa hiyo shida imekushika miaka yote ndio utakazike yesuwalme umetakazika yesu lakini enda kwa kohani utoe dhabihu utoe sadaka ya pastor usimwambie mtu yeyote yeah? usimwambie mtu yeyote Usi bali nenda ukajioneshe kwa kuhani hapa si mambo ya kufikiria si mambo ya maina kamande si mambo ya kuuliza abuba na kama abuba kwa kwashupa <laughs> hapa susiabie mtu yote. wewe chukua dhabihu kuwakoha kohani peke yake aliampi utoke hata ndugu yake asimwambie hata wazazi wake asiwambie amekona shida shida ilikuwa kwa wazazi

hakuna shida nikudaganye hakuna shida na mimi shidanamistaikudagaya mtu nataka niambie mtu shida uweze kuniambia uko kanisani leo kesho uko ukouk utakufa Na unasema hata Mungu ematmunuekataakunitimiza atatimiza wapi na shida ni wewe. You are the problem maker. Problem maker. maker. Hmm? Hai. Tuko bamoja. Tuko bamoja. tuko pamoja? pamoja? Ndio. Yes. Fast pamoja. unajua shida yako

huyo nimesema najua ninani nani. babamzee ki Baba mzee hiyo ujuehiyo isikuje sasa ikashika wato? Watoto. Isikuje ikashika watoto roho tunaiondoa. sema hiyo pepo tunaiondoa. Hiyo rana tunaiondoa. hiyo umasikini Wewe ujaona mpedwa, unapata gari leo kesho inaisha ujaona umepata kazi leo kesho unafutwa kwa sababu kuna, la, kuna, kuna ukoma sema ukoma

hiyo unajua ukoma nani anapenda mtu mwenye ukoma Nani anapenda? Ndio sasa ukubarike yesu amesema niko tayari kukutakaza niko tayari kukutakaza niko tayari hiyo sua niodoe niko tayari nikutengeneze. niko tayari nivugue kazi job. lakini sasa kama nimekubali, toa sadaka Ya How do I yakutakazika audoaheania ndehau muno d hau un au muno

Kutakasika. na ukikubali kutakasika, utoe dhabihu ya kufanya nini ya Kutakasika. hiyo kutakasika. Kutakasika. solution yako acha ikuambie kama ulizaliwa ule mtu sade, huyo ile shida naye nayyaosa macho, ilikuwa kwa sababu Mungu alikuwa anataka kujituku na anapenda kujitukuza, hawana mambo mengi haja tuiwaingi kwa madhabahu

abao razima walipe garama lazima hey, hey. wakubali kutakazika naye mungu yesu akubali kuwatakaza alafu atoe dhabihu ya kutakazika, kutakazika. umenishika hiyo shida yako itatoka hiyo ra yako itatoka ni wewe umekataa wewe umekataa wewe umekataa ni wewe umekataa sio pasta pasta hana shida sinimekuhudumia nini ujaabiwa

anakusaidia atakwambia takuambia na nauma na unatoka unaenda kwa sababu hiyo roho itaki ubariki na nyota. na nyota nawe nyota yako iribi ndio nyota yako irudi nyota yako irudi lazima ulipe gharama haleluya ambia mwezako nataka nyota yangu irudi. irudi nataka mimi kushai

mwambie iekwambie nimekataa mwambie nimekataa ndiyo pepo yondoke mwambie iondokenataa kutakasini wakavi wanataka kutakasika yesu naye mesema nimekubali utakasike lakini we mwenyewe ndio utakasike lazima Hallelujah. Nani hapa anajua kabisa kuna kuna kitu ataka, ataka kuna kitu mungu ataka, mungu uakittaakazunakittaondoe shida mungu alikubarikita wa hata wakati ulikuja hapa huduma siuriabio shida yako ile shida ikuretehapa haijaenda? nabona ijaeda ha? Ha? haukua umetoa dhabihu ya kutakazi na mungu atakubariki mimi najua sisi wote tuko hapa tuko mahali panafaa tuko mahari kunafaa kuna, kuna mahari kunafaa hapa hapa madhabahu, wacha hii madhabahu. Hii, hii. imekubalika hata mbele za mungu imekubalika Madhabahu hii hakuna kitu haina hakuna kitu haina ukitaka utajiri wote uko hapa ukitaka mambo yote mazuri wapi shida ni wewe shida kila kitu ni kusukuu

Inafuta. lazima unajua sasa mari me kuja nau iyo mariaytakiiyo ina tro ina toroka ado sa yu kibsi ato ite dar ngale oyota bebe bé be ninini ne bbeka ne eh bebe ni nini inini be ne bea <laughs> ne doi.

nataka kubarikiwa nataka kuinuliwa nataka nipate baraka na nimemaliza simama na miguu wanataka yakoeniwakaanacuzaaataka kutakazikaavyambue zako nataka kutakazika sasauamuzi ikaa kweyukunaya ki ni utaodoa kama kuna roha ya kifo, ni niwe utaodoa kama, ni uta kama kuna pepo ya uchawi ni niw utaodoa kama kuna majini ni niwe utaodoa kama kuna lana, ni uta we utaodoa unatoka juma yago, wana yesu yauwana yesu

na nigeambia watazamaji wote na wanatusikiriza na wachungaji wote mahali walipo ni wakati wa kuomba na kuombea nchi yetu ya kenya si wakati wa kuongea si wakati wa kusema mambo mengi ni wakati wa kuomba na kutetea mwili wa kristo na kuwa ambassador of christ kwa nchi yetu na mungu enda kutubariki na kututeda mema katika jina la yesu kristo tusidi kuomba tuwe na maombi makanisa yote tuwe na vazi ya kufunga hata kama siku moja hata kama siku mbili kama utaweza funga wiki moja tufunge tuombe nchi yetu na tuombee mwili wa kristo na mungu enda kutubariki na kututeda mema katika jina la yesu kristo aria hai nataka tuombe na wewe naamini mungu atakubariki na nimekupatia namba za zimu ambazo za tumia ningetaka nirudie moja peke yake 0722 61 59 9 072261 Okay, okay, amba, zile ambazo nimepeana mungu atakubariki na mungu atakutenda mema baba wa katika jina yesu wabiguni katikajinyesk na kabidhi mtazamaji wangu mikroni wako jehova ukamuosha ukamtakaza ukaleta ukombozi katika maisha yake ukampa kibali ukampa neema ukampa utukufu. baba utukufu wako ukachuka juu ya, maisha ya wa jiova, Israeli. baba ukaleta ukombozi katika njtuaomba amari baba ukatetea mwili wako Kristo mwana Mungu ukatetea kazi yako na Mungu ukitenda sifa na utukufu zote ni zako. Tunaombea watazamaji wote, tunaombea wale wagonjwa, tunaombea kila mmoja mahali alipo, tunaomba amani katika nchi ya Kenya, tunaombea mwili wa Kristo Jehova ukasidi kuleta ukombozi na ukasidi kuleta ushindi wako. Tunaomba baba ukalete umoja na ukalete amani kwa sababu ni Mungu naweza na hakuna mwingine kama Jehova. Na katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi tumeomba na tumiamini. Mtasamaji wangu kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo Shalom, shalom, shalom. Amen, amen. FIFA,